Ni rasmi sasa kwa safari ya kumtawaza Martha Koome kuwa jaji mkuu mpya inatimia, huku wapisho wake ukitarajiwa wakati wote sasa baada ya Rais Uhuru Kenyatta kumteua rasmi. Bunge la Kitaifa lilimuidhinisha jaji Koome, huku wengi wakisifia na kuelezea matumaini yao kwa idara ya mahakama itaimarisha uhuru wake, kama anavyotuarifu Sam Gituku. Safari ya jaji Martha Koome kuwa jaji mkuu imekaribia kukamilika. Hii ni baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuchapisha katika gazeti rasmi la serikali uteuzi wake kama jaji mkuu. Honorable Speaker, I rise to support the report of the committee. Hatua ya rais ikifuatia kikao maalum cha bunge la kitaifa, wabunge wakijadili ripoti ya kamati ya bunge kuhusu sheria. Wanakamati walipendekeza idhinishwe kama jaji mkuu. Kando na kuunga mkono pendekezo hilo, wabunge wakapata nafasi ya kujieleza kuhusu uamuzi wa mahakama kuu wiki iliyopita uliofutilia mbali mchakato wa BBI uliopendekeza mabadiliko ya katiba. We can see a situation where we are getting into what is called judicial capture or what is called judicial activism under all under the aegis of independence of judiciary. Many people are saying, oh, don't criticize those judges, don't say things about those judges. Why not? The independence is not absolute. It's supposed to be controlled within that judiciary so that we don't have issues that can come out and expose the activism in that judiciary. Wabunge wanaopinga mchakato wa BBI wakisifia idara ya mahakama na kumtaka jaji mkuu Koome kutotishika. On matters of style, swim with the current. On matters of principle, stand like a rock, like Justice Odunga, Justice Joel, Justice Matheka, Justice Chacha Mwita, and Justice Nga. And this house must respect the judiciary. She must protect the judicial officers, Honorable Speaker, from the intimidation we have seen from the likes of Raphael Tuju of the Jubilee Party, threatening judicial officers that they may lose their security, Honorable Speaker, if they take certain decisions. Jaji Mkuu Koome ataapishwa wakati ambapo wale wanaounga mkono safari ya BBI wakikusudia kuwasilisha kesi katika mahakama ya rufaa kupinga uamuzi wa mahakama kuu. Kuna uwezekano wa kesi hiyo kuendelea hadi mahakama ya juu ambapo jaji mkuu Koome atakuwa rais wake. Anapojiandaa kuanza safari, suala lingine linalomsubiri ni uteuzi wa majaji 41, japo mmoja alifariki mwaka uliopita. Jaji Koome alikuwa ameahidi atajadiliana na rais atakapoteuliwa. So we must discuss this issue of 41 with the president in that atmosphere of we are serving Kenyans, all of us, and we are concerned about the administration of justice, and we find out where the problem is, resolve it, and get the judges in office. Martha Koome atakuwa jaji mkuu wa kwanza mwanamke nchini na huenda kahudumu kwa kipindi kirefu zaidi iwapo atahudumu hadi atimize umri wa miaka 70 na kustaafu. Sam Gituku, runinga ya Citizen.